Bwana Yesu asifiwe kabisa. Ila sana cheiso. Ninyi mnapata sana. Otinye gelchi ino. Kwamba Mungu ametupatia nafasi ya kufika hapa mahali. Kagone cho babaro indo gaitonio. Haijakuwa rahisi kwetu lakini ilikuwa kwamba lazima tufike. Kamogo rahisi yanacho lakini kagwa enemye cho. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Nina mambo machache kabla nirudi Kisii. Atinye ngalego yengo to mawega Kisii. Ambaye Bwana amenituma niletee watu wa Kapsuse. Amuchigo mwa wanjoba amwaibiga wa Kapsuse. Hata nimefika Kapsuse. Oga wa Kapsuse. Kuangalia nyuma nikaona kama nabii, nikaona kruseti iko kwenye mti ambao umekauka. Ah, giga amiten ayone ogero la kruseti komiten mwandu tafketi na ama. Nikauliza Mungu ni kwa nini huu mti umekauka hapa? Aleji Jehova gali asiwa yamgeti. Mungu akaniambia ameruhusu kruseti iwekwe mahali kuna mti umekauka. Kole Jehova agocha mtigaendu yetirewi. Hii kama kuna mtu maisha yake yamekauka. Komichi na kigo yamsobeki. Yataanza tena kwa jina la Yesu. Lele la gare la chaiso.